mambo ambayo haupaswi kuyapuuzia, mambo unayopaswa kuyakumbuka kabla hujaingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza, kumbuka kwamba kuingia kwenye ndoa unafanya jambo la milele. Hii sio testi, hii sio rehearsal, hii sio jambo la muda, ni la milele, linabeba maisha yako. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, kumbuka kwamba umebeba jambo la milele. Kwa hiyo fanya kila linalowezekana uhakikishe unaingia naye kwenye ndoa anafaa kuwa wa milele. Hakikisha hilo jambo nalifanya. Jambo la pili, unapoleta mwenzi kwenye maisha yako, si kwa faida yako tu. Naomba nisikie vizuri. Unapoleta mwenzi kwenye maisha yako, si kwa faida yako. Na sisi jamii tunatarajia huyo mwenzi atufai. Unasema, sasa mchungaji, mnataka kuniingilia maamuzi yangu. Kwa nini niamue kwa kumfuata ninyi jamii? Sisi ndio tunaonufaika sana kuliko ninyi. Hebu sikiliza vizuri. Wakati wewe unamuita mume, sisi tunamuita baba, sisi tunamuita mjomba, sisi tunamuita mchungaji wetu, sisi tunamuita shemeji. Kwa hiyo utagundua wewe una jina moja tu kwake, mpenzi. Sisi tuna majina mengi: shemeji, mjomba, kaka, baba mdogo. Kwa hiyo tuchagulie baba kwa umakini. Mbonyeza jirani yako, mwambie pastor endelee awaweke ituo. Aha. Wakati wewe unamuita mke, sikiliza vizuri. Wakati wewe unamuita mke, sisi tunamuita mama, sisi tunamuita shangazi, sisi tunamuita mjomba, tunamuita shemeji. Kwa hiyo hakikisha unapochagua, unachagua mtu ambaye atatufaa kumuita majina hayo kwa uangalifu. Hiyo ni sababu ya pili. Unapaswa ukumbuke hicho. Sasa kuna watu wanasema, mimi nachagua ninavyojua mimi. Sawa, wewe umeangalia mguu mzito, sisi tunaangalia ulimi wa mama. Sasa sisi watoto, unajua sisi watoto hatuna cha kufanya na mguu wa bia. Mguu wa bia ni kwako. Ila sisi watoto tunataka mama mwenye roho nzuri, atakayetupenda, atakayetutunza vizuri. Kwa hiyo unapochagua, hakikisha kwamba unachagua mtu ambaye wewe unaporidhika kwamba nimechagua mtu ambaye ana umbo zuri. Je, ulimi wake utafaa kulea watoto wako? Namba 3. Jambo la kukumbuka la 3. Huyo mtoto unayemleta duniani, maana ukiingia kwenye ndoa kwa baraka za Bwana lazima tu utapata watoto kwa neema ya Bwana kama kikubali. Huyo mtoto unayemleta duniani si mali yako tu, ni mali ya jamii pia. Kwa nini? Huyo mtoto baadaye ndiye kwetu atakuwa ni mwanafunzi wetu, ni mwalimu wetu, ni mteja wetu kwenye biashara. Kwa hiyo unapolea mtoto usiseme msinifuate, ninalea ninavyojua. Wamama hilo wanalijua vizuri, wanasema wanafuatilia sana maisha ya watu. Yaani mimi mtoto ni wa kwangu, kwa nini? Sikiliza, ndio kwako ni mtoto, ila kwetu sisi ni mteja. Atatuibia chenji, atatuibia bagia zetu. Kwa hiyo mlee vizuri, maana huyo ni mteja wetu. Huyu kwetu ni mwanafunzi. Tunataka mwanafunzi bora. Unapomruhusu nyumbani anapanda juu ya meza anaruka, maana yake unatuambia hata atakapokuja kwetu akiwa mwanafunzi wetu atapanda juu ya madawati na kupiga sarakasi. Tuletee mwanafunzi aliye bora. Kwa hiyo sio tu swala la mtoto, ni swala la faida ya jamii. Namba 4. Unapotafuta mwenzi wa maisha, ni zaidi ya mpenzi. Unajua vijana ndio maana nimesema vijana, umesikia vizuri. Vijana wengi huwa wanaishia tu kusema honey, dear, love na nini nyingine, chocolate, apple na kadhalika. Yote hayo weka tu. Lakini sikiliza, unapotafuta mwenzi, unatafuta mbeba maisha yako. Amebeba hatima ya maisha yako. Ni swala la uzima na mauti. Yaani huyu ndiye atakayeamua unaingia peponi au unaingia kuzimuni. Usicheze sana na mwenzi. Kuna watu wanasema apambane kivyake, kila mmoja safari yake ya kwenda mbinguni. Umesahau wewe na yeye ni mwili mungapi jamani? Kwa hiyo usije ukasema, na ndio maana huwa na challenge hata wale wanaowahi kwenda ibadani. Anasema sikucheleweshe, maana yeye haendi, anakimbia anaenda ibadani, anaacha mwenzi wake nyuma, anasema kila mmoja na njia yake. Sikiliza, ni sawa na kupeleka mguu mmoja kanisani, mwingine umeuacha nyumbani, anasema ngoja mguu wa kulia utangulie kanisani, wa kushoto ubaki. Ninyi ni mwili mmoja. Kwa hiyo kumbuka kwamba mwenzi ni mbeba hatima wa maisha yako. Namba 5. Wale ambao umebarikiwa kupata watoto katika familia zenu,
mtoto ni zaidi ya mtoto. Kumbuka hicho kitu. Mtoto ni zaidi ya mtoto. Hapa katikati nitazungumzia habari ya mwanamke anavyopaswa kulea mtoto akiwa tumboni. Wakati sisi tunaona mama ni mjamzito, amebeba mtoto, katika kitabu cha Mwanzo Biblia inamwambia Raheli amebeba mataifa mawili katika tumbo lake. Wewe unaona mtoto, lakini mbingu zinaona mataifa. Kwa hiyo ni zaidi ya mtoto, ni mataifa. Unapozaa mtoto umepata mbeba maono wa familia. Jambo lililoshindikana kwenye maisha yako, mtoto atalifikisha. Labda ulikuwa na mipango ya kuvaa shera, ufunge ndoa, bahati mbaya ukakwapuliwa siku ulipoenda kusaga kule mashineni, usiumie. Mwanao anaweza kukufikisha kwenye mipango hiyo na akavaa shera kwa jina la Yesu. Labda ulitaka uwe na degree, uwe na PhD, bahati mbaya ukaishia darasa la 3D, usiumie. Mtoto wako ni mbeba maono, anaanzia pale ulipoishia. Jana alituambia vizuri sana mchungaji Butoke kwamba hata Ibrahimu ahadi zake zinatimia kwa watoto wake, kina Isaka, kina Yakobo, kina Yusufu, anabebwa mifupa yake. Kwa hiyo watoto ni wabeba maono wa familia. Sasa sikiliza. Kuna kitabu hiki kinaitwa The Meaning of Marriage, ni ukurasa wa 27. Kuna kitu kimeandikwa mahali hapa, naomba nikisome. Anasema tangu mwanzo ndoa ilionekana kama agano la kuweka pembeni, kama agano takatifu Ndoa ilikuwa ishara ya upendo wa Mungu kwa mtazamo mwingine, ilikuwa kwa ajili ya manufaa ya jamii nzima. Usiingie kwenye ndoa ukasema najiburudisha mimi mwenyewe. Ndio maana zamani wazee mlioko mahali hapa, wale wazee mlio na miaka 60 na kuendelea, zamani kijana singeingia kwenye ndoa kabla haja consult wazee wake. Kwa nini? Maana kile ambacho alikuwa anakileta nyumbani, athari yake ilikuwa inakwenda moja kwa moja mpaka kwa jamii yake. Ndio maana walikuwa wanauliza, utasikia mzee anakuambia usioe kwa fulani. Kwa nini? Wale watu wana mkono. Sasa nyinyi mmekutana tu chuoni hapo, haujui kama ana mkono hana mkono, umeshabeba tayari umeenda kutambulisha. Wanachunguza. Hayo ni mambo ambayo walikuwa wanaangalia kwa ukaribu sana. Sasa sikiliza, yako mambo 5 muhimu ya kuangalia kabla haujajenga msingi wa ndoa. Nifuatilie kwa haraka mahali hapo. Ndoa ni kama nyumba. Kadiri unavyojenga, kama vile unavyojenga nyumba, kuna mambo 5 ya kuzingatia na kuangalia kabla haujaingia katika kujenga msingi wa ndoa. Jambo la kwanza, fanya utafiti ili kujua aina ya udongo wa eneo lako. Mainjinia watanielewa vizuri mahali hapo. Kabla hujajenga nyumba yako, fanya kitu wanaita soil test and soil analysis. Jaribu huo udongo. Tuna aina 3 za udongo. Tuna mfinyanzi, tuna kichanga na tuna tifutifu. Sasa unapoingia kwenye ndoa, muelewe mwenzi wako ni aina gani ya udongo. Udongo mfinyanzi una sifa ya kung'ang'ania. Sasa ukiingia kwenye ndoa na mtu mwenye sifa ya udongo mfinyanzi, kumbuka ni mtu wa kung'ang'ania. Aking'ang'ania katika mema, una bahati. Hao ndio wale watu ambao atapigwa, atateswa, lakini haachi ndoa. Lakini aking'ang'ania katika mabaya, atakukumbusha mpaka dhambi ya kipindi cha Elimino. Maana ni king'ang'anizi, ni udongo wa mfinyanzi. Hajui kusamehe. Mtakaa kabisa mtambizana, mke wangu sasa yameisha, mume wangu hebu tufumbe macho tuombe. Mnaomba kabisa. Lakini baada ya mwaka mmoja atakwambia, ole wako tena ufanye kama ulioyafanya mwaka ule. Udongo wa mfinyanzi. Wang'ang'anizi haujawahi kuona. Bahati nzuri huyu mtu akupende. Akikupenda utaenjoy. Hautampigia simu kwa wiki, yeye atakupigia. Hautamtumia hela ya mahitaji, yeye atakutumia. King'ang'anizi. Namba 2, kichanga, wenye sifa ya udongo wa kichanga. Hebu sikia hapa kidogo. Udongo wa kichanga, wale ambao wamewahi kusanya kifusi cha mchanga, unaweza ukaweka mchanga hapa kifusi, baadaye ukakuta eneo lote hili limejaa mchanga. Hawa watu wana sifa ya kutokushikika. Wanataka kusanywe kila wakati. Ni wakupetipeti. Pole. Unajua hata kama amekosea yeye, anataka wewe ndiye uombe msamaha. Na utamjuaje huyu mtu? Mkianza kujadili kosa, atapanda juu ahakikishe anakushusha chini, wewe ndiye uombe msamaha. Udongo kichanga, tukutane hewani kwa mkono. Watu wa kudeka, watu wanaotaka kudekezwa.
Faida ya hawa watu wa udongo wa kichanga ni watu wa kuachilia, maana sio mfinyanzi. Yaani sikiliza, anaweza akakufumania hapo hapo akakwambia Biblia imesema tusameheane 7 mara 70. Hana kinyongo na mtu, ni mtu wa kuachilia. Lakini bahati mbaya ni don't care. Mwanamke au mwanaume mwenye sifa ya udongo kichanga hajali. Unaweza ukatoka nyumbani ukaenda kwenye sherehe na tongo na asikwambie, anakuambia atajijua mbele ya safari. Kichanga hawajali, hawana huo muda. Sasa chagua wewe mwenyewe, ni heri uoane na mfinyanzi au kichanga. Maana kichanga yeye anasambaratika. Ukimuaga kwamba ninaenda nchi za nje kusoma miaka 5, utakuta ameshaolewa, amezaa na mtoto mwingine. Akikuaga ninakwenda semina kwa wiki moja, anapata mwanamke mwingine kule. Maana ni udongo kichanga, hautulii. Udongo wa tatu unaitwa ni udongo tifutifu. Huu udongo tifutifu una mazuri yake na magumu yake. Hebu nisikie vizuri.